Kisha Idrisa kufika watu wa Kokoto, tunjuru watu wa Katumbi. Katumbi ni mtu wa watu. Muone kisha kufika watu wa Kokoto, me watu biko tu Katumbi. Batoto ya manyao wanasema toujours 100% katumbiste. Kisha kupika watu wa Kokoto, muone. Muone watu. Manyama ni ya Katumbi, manyama ni ya Mapo, manyama ni ya Salomo. Merci. Waku mbingu. Yeah!